Askofu Gwajima kwamba muongo. Na Askofu Gwajima anawaudhi hata wana CCM wanaosali kwenye kanisa lake. Anayo laana ya Mheshimiwa Paul Kapengo alipomtukana ndio inayomwandama sasa CCM oye. Kwa hiyo ndugu zangu wajumbe, tumjibu Gwajima leo kwamba Magufuli tunampenda, tumjibu kwa kura zetu. Haleluya. CCM oye. Wakati naomba kura, wakati naomba kura hapa, wakati ule wa